sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Siku ya Jumamosi, msanii Zuchu kutoka kwenye lebo kubwa kabisa ya WSB alikuwepo pale Mlimani City akifanya performance yake kubwa kabisa ya show yake ya Asante na Shukuru. Hasa baada ya show hii siku ya pili ambayo ni siku ya Jumapili au siku ya jana, msanii Zuchu alikuwa live kwenye kipindi chako kizuri kabisa cha Wasafi, kipindi cha Big Sunday. Hasa wakati kipindi hichi pendwa kabisa kikiendelea, ndipo msanii Diamond Platinum, bosi au kiongozi wa lebo kubwa kabisa ya WSB, aliweza kuingia na surprise kubwa kabisa ya gari moja kali kabisa, ambayo gari hilo halikuwa tu surprise bali ilikuwa ni zawadi kwa msanii Zuchu. Hasa baada ya kuweza kuingia pale, ndipo akapewa zawadi hii Zuchu. Msanii Diamond Platinum akamkabidhi zawadi hii ya gari la kifahari zuri kabisa msanii Zuchu. Kwa hiyo hii ni habari ambayo inatrend kwa sasa. Sasa kama kawaida yake, Zuchu watu wengi wanamfahamu, wao wanapenda kusema kwamba yeye ni mtu ambaye muda mwingi machozi yapo karibu sana. Alionekana kufurahi mpaka akadondosha machozi kwa furaha kubwa kabisa. Ni kwamba alithamini au alitambua kile kikubwa ambacho bosi wake Diamond Platinum ameweza kukifanya. Kwa hiyo Zuchu alishukuru, pia kuishia tu hapo, alidondosha machozi ya machozi, siku zote yale tunasema machozi ya furaha, kuonyesha kwamba amefurahishwa na kile kikubwa ambacho lebo hiyo ya WSB chini ya Diamond Platinum imeweza kumfanyia au kumpa pongezi. Hasa hichi ni kitu kizuri sana, kwa sababu kinampa pongezi, pia kinampa nguvu msanii aendelee kujituma zaidi na zaidi, na ndio kitu kikubwa ambacho kinafanya lebo kubwa ya WSB izidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Hasa msanii Zuchu waliweza kutoa posti ndefu kabisa kuonyesha shukrani zake kubwa kabisa baada ya kupewa zawadi hii. Hasa kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti na kusema, Mwenyezi Mungu wangu nasema alhamdulillah, mbariki bosi wangu na muongezee kwa hiki kikubwa alichoniongezea kwenye maisha yangu. Si kila mtu ana moyo kama wako bosi. Hakuna cha kukulipa. My brother, hakuna kwa kweli. Ala akupe umri wa uhai wenye mafanikio zaidi. Unatuokoa wengi sana. Diamond Platinum, asante bosi. Hasa watu waliweza kutoa komenti zao nyingi sana kuhusiana na posti hii. Kwanza kabisa wamempa pongezi Diamond Platinum kwa kile kikubwa ambacho amekifanya. Pia ameweza kumpongeza Zuchu kwa kile ambacho anakifanya, ambao kimepelekea uongozi wa WSB kumpa zawadi hii kubwa kabisa. Sasa sisi tunakuomba usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike na kucomment. Asante na karibu tena.